Ugo ito nani? Nito Jafar. Kona demo? Ya, ni kona demo. Ito nani hivi, tuambia jina lake? Demo wangu ito... ito Miamor. Miamor? Jina lake ama... Jina lake. Santa kutupe namba yake hapa. Confirm kama kweli amekukubali, kweli wewe ndo mtoto wake, si ndio? Uko tayari? Niko tayari. Atuwekee namba hapo. It's about to go down. Hello? Mambo? Naitwa Big Man kutoka Ziwa Entertainment. Tuko na boyfriend yako hapa. Tuko na boyfriend yako hapa. Tuko na boyfriend yako hapa. Nakwambia naitwa Big Man kutoka Ziwa Entertainment. Tuko na boyfriend wako hapa. Asa. Hello? Nataka nikuulize jina lake alafu kuna zawadi tunapeana. Hello? Unanisikia? Nataka uniambie jina lake. Jina lake nani wewe? Mbona unatazungumza? Sinakwambia mimi naitwa Big Man kutoka Zion Entertainment. Sana kwambia tuko na boyfriend yako hapa. Amenipa namba akaniambia ndo mtoto wake. Sasa nataka utuambie jina lake alafu kuna zawadi tunapeana. Takutumia kwa M-Pesa usijali. Utaki? Tuambie jina basi. Tuambie jina hata ajisikie vizuri. Eh? Tuambie jina basi. Tuambie jina naye. Ajisikie vizuri hata mwenyewe penye alipo. Sasa amengoja kweli. Dogo. Wacheza. So we don't have the capacity. Yaani hapa nilipo mpaka mimi mwenyewe nimeseti. Eh, dogo. Utaendelea ama utaacha? Utaacha. Kijana amewachwa matani.